maizna. Wallahi zi Mudianda. Mudianda. Nishi na goje. Washi Tanzania je. Tanzania. Oh, sheshe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa program mbalimbali katika channel hii ya Huda TZ TV, nikaribisheni tena katika tukio jingine muhimu sana hapa. Tukio hili ni hafla ya uzinduzi au ya ufunguzi wa kambi ya malezi ya vijana wa Kiislamu waliohitimu kidato cha 4 inayofanyika mwaka huu 2025 mkoa wa Kigoma Mashariki. Tunapozungumza mkoa wa Kigoma Mashariki tunakusudia wilaya ya Kakonko, Kibondo, Kasulu na wilaya ya Buhigwe. Katika hafla hii tulipata kusikia nasaha mbalimbali kutoka kwa viongozi mbalimbali, na pia kulikuwepo na onyesho ambalo vijana walionyesha hapa. Lakini pia mgeni rasmi katika hafla hii alikuwa shekhe wetu wa wilaya ya Kasulu, Shekhe Masudi Kikoba. Naomba nikaribisheni nyote muweze kufuatilia kile kilichojiri katika hafla hii. Na kwa kuanza tutaanza kumsikiliza mratibu wa TISTA mkoa wa Kigoma. Naomba nyote niwakaribisheni sana. Anaendelea kusema katika aya 105, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah. Yani iweje? Yani vipi mnakufuru? Yani inakuwaje nyinyi mlomwamini Allah mkufuru hali ya kuwa mnasomewa aya za Mwenyezi Mungu? Lakini kama aya hazitoshi, lakini pia nyinyi mna mtume wake, yani kwa maana mnaweza mkamuuliza katika jambo ambalo kwamba mmehisi kwenu lina utata. Anasema wa may ya'tasim billah, na yeyote mwenye kushikamana na Allah, kwa maana akashikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani maisha yake yote, yani ya masaa 24 umri wake wote anashikamana na Qur'ani. Anasema Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, bila shaka amekwisha ongozwa katika njia iliyonyoka. Mtu gani? Mwenye kushikamana na Qur'ani pamoja na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mwisho anasema waltakum minkum umma, kwamba katika nyinyi sasa lazima kuwepo na kundi, yani wawepo watu ambao watakaofanya kazi maalum. Hiyo ni amri ya Allah, kwamba katika waumini pia lazima lipatikane kundi ambalo kwamba yad'una ila alkhair, lenye kuwalingania watu kufanya khairi, wayamuruna bil ma'rufi, na kundi hilo pia itakuwa linawalingania kuamrisha watu kufanya yaliyokuwa mema, lakini na kuwakataza yale yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho Allah akasema hao ndio wenye kutengenekewa. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa ujumla aya ya kwanza inatufunza kwamba tusiwafuate wale wasiokuwa sisi katika kuyaendea masala ya kiibada, kwa sababu wao wana ibada zetu nasi tuna ibada zetu. Kwa kila mmoja akae katika ile miongozo yake. Mwisho wa siku pia tumepewa tahadhari ya kufarakana, manake sisi kwa sisi, kwa sababu ya vitu ambavyo ni vya kawaida watu wanaweza kuvumiliana na maisha yakafanyaje, na maisha yakaendelea. Kulingana na muda inshallah naomba tuishie hapa. Walafu minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya kumsikiliza mratibu wa TISTA ambapo ametupitisha katika maarifa yanayopatikana kwenye ndani ya Qur'ani, akatufanulia maarifa mbalimbali, naomba anayefuata hapa tuna wajibu wa kumsikiliza pia ni amiri wa kamati ya kuendeleza Uislamu Kigoma Mashariki, almaarufu Amir Al-Bashir Hussein. Nasema almaarufu hasa kwa wale ambao wameshiriki katika matamasha ya kamati ya kuendeleza Uislamu, matamasha ya ujenzi wa vituo mbalimbali vya malezi, akiwa wengi tukimkumbuka hasa wale ambao tumehudhuria matamasha ya Kitagata wilaya ya Kasulu. Naomba pia naye tumsikilize, na yeye anajikita zaidi kueleza lengo kuu na malengo mahsusi ya kufanyika kambi hizi kwa vijana hawa. Inshallah naomba naye tuweze kumsikiliza. Umuhimu wa kambi hizi, ama mahala pa kambi
niweke neno malezi. Ndugu zangu Waislamu, malengo makubwa ya makambi haya ya wahitimu wa kidato cha 4 ni mengi sana. Lakini kwanza, hawa vijana wa kidato cha 4 tunawatazamaje kama umma wa Kiislamu? Ni vijana ambao tayari wana maarifa, wamepata ufunguo wa aina fulani katika bongo zao, wana uwezo wa kupokea, wana uwezo wa kujifunza, lakini wana uwezo wa kufundisha na kufikisha ujumbe. Tunayo mambo mengi sisi kama umma wa Kiislamu yanatukumba sana katika maisha yetu ya kila siku. Kwa bahati mbaya sana, wala hatuna muda wa kufikiri kwa nini umma wa Kiislamu upo hivi ulivyo, miaka nenda miaka rudi, wakati tunavyo vizazi kadhaa tangu enzi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka hapa tulipofika. Yani inakuwaje? Kwa makambi haya na umuhimu mkubwa sana, kama tulivyoona jopo la walezi walioambiwa wasimame kama walimu wetu, kwamba hawa vijana wanalelewa kwa misingi ya Uislamu, ili hata kama kesho atakapopiga hatua nyingine ama Allah akamjalia akaingia kwenye ajira, ajitambue yeye ni kijana wa Kiislamu na awe tayari kusaidia umma wa Kiislamu kwa uadilifu, sio kwa dhulma. Swala la malezi ni jambo linalohitaji mshikamano wa hali ya juu sana kama umma wa Uislamu. Lakini nadhani katika mambo hayo ama vikwazo ambavyo mimi nimefikiri kwamba niviongelee kidogo, moja ni Waislamu kutojua, kutofuatilia ili wafahamu madhila tunayoyapitia katika maisha yetu, madhila ambayo yanafanywa na walioandaliwa kuyafanya hayo madhila dhidi ya Waislamu. Kila mmoja anaishi maisha midhali, mimi niko vizuri na familia yangu, naishi hivi naishi, anadhani tupo salama sana. Sasa inawezekana ukisikia kambi ya Waislamu, kambi ya vijana wa Kiislamu, mtu asiwe na umuhimu, wala watakwenda kuwahoji walioandaa kambi ni akina nani, lengo la kambi ni nini, mambo gani yatafundishwa, na ukaitembelea kambi ili ubaini, ujiridhishe, uone umuhimu wa kambi yenyewe. Kwa hiyo madhila hayafahamiki. Lakini ndugu zangu, kama hatutaandaa vijana wetu wa Kiislamu, haya madhila tunayoyapitia kamwe hayatopungua. Lakini jambo la pili nalodhani mimi ni tatizo ambalo tumeliona kwenye Qur'an. Allah ametueleza, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika ukamba wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala msifarikiane. Hapa kuna kajambo waliopita kwenye elimu zaidi wanatueleza kwamba kwa nini Allah ametukataza farqa, kwa nini neno ikhtilafu linakuwa baada ya kuonesha farqa ni hatari zaidi. Ndugu zangu, kuna mambo ambayo sisi kama umma wa Kiislamu tunapaswa kuondoa tofauti zetu zote na kuyashika hayo mambo, hususan tunapozungumzia swala la elimu, swala la kuwasomesha vijana wetu, swala la malezi, swala la kuupigania Uislamu. Tumeona mfano kwenye aya zilizosomwa, Allah anapotukumbusha, wakati huo akimkumbusha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awaeleze wale waliokuwa wanataka kuleta majambo ya ajabu sana, kwamba ilikuwaje Aus na Khazraj, uadui ulikuwaje, waliunganishwa na nini. Lakini adui akabaini mapema sana, hakuchelewa kugundua, kwa nini wateja wangu hawapatikani, siuzi.
kuna sababu alichokibaini, akagundua hawa watu wamemkubali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wamekuwa Waislamu sasa, wana umoja, wanathaminiana, wamesameheana, wamesahau yaliyopita, wameamua kuwa umma. Hakuna namna, ni warudishe kwenye farka zao ili wapate kuwa maadui, vita iendelee na mimi niuze. Sasa leo haya mambo sisi, unaweza ukapata taarifa nzuri kabisa, bwana, mahala fulani kuna jambo la umma wa Kiislamu linafanywa. Cha kwanza, mtu hatopeleleza mada ama lengo la jambo hilo, mkusanyiko huu ni. Atakachopeleleza cha kwanza, bwana, hivi hao jamaa kwanza walioandaa hilo kongamano watu gani, taasisi gani, madhehebu gani, na mambo kama hayo. Kumbe tuna uwezekano wa kuwa kama hivi, na baada ya hapo tukarejea kwenye vituo vyetu na kila mmoja akaendelea, lakini tukawa na misheni kuu ambayo lengo kuu la kuumba kwetu ni ili Uislamu unyanyuke. Sasa hatutauliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mlikuwa na mapito gani, wewe ulikuwaje? Ni Uislamu ndicho swali la kwanza litakaloulizwa. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isimame. Kwa hiyo inawezekana upungufu huu pia ikawa jambo kama hilo limechangia kwamba hivi kina nani, kuna nini. Ni kuombeni ndugu zangu tuliohudhuria. Hii kambi ipo hapa, inahitaji sadaka zetu, inahitaji mawazo yetu, inahitaji umoja wetu, na usidharau chochote unachoweza kukileta kwenye kambi. Haimaanishi mpaka ulete keshi. Hata kama una mtaji wa nyanya, umeuza, umepata faida, kupitisha nyanya za shilingi 500, shilingi 1000, ni sadaka kubwa. Siku hiyo bajeti ya nyanya itakuwa imeondoka. Umetoka sokoni, umeona kabeji nzuri, wale vijana ni vijana 12, kabeji hizi 2 wanaweza kupumua maharage leo, pitisha kilo moja. Yaani usifikiri ukija na kilo moja ya mchele itaonekana yani kilo moja, Muislamu zangu tuletea kilo moja. Allah ndiye atakayekuwa anajua ulichokitoa na kipato chako uwiano ukoje. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaifahamu hayo, na nia yako anaijua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa makambi haya ndugu zangu tunayoanza sasa katika mkoa wetu hayatafanikiwa, hayatakuwa na tija, hatutaona ile athari ya makambi ikiwa sisi hatutakuwa tayari kusaidia. Alhamdulillah. Naam, nafikiri mtakuwa mmepata ule ujumbe. Sasa baada ya nasaha nzuri sana ambazo zimefafanua lengo la kambi hii, na afuatia sasa tumsikilize mgeni rasmi. Kabla ya mgeni rasmi itasomwa risala na Mwalimu Nurdin ambaye pia ni mwalimu, mkufunzi katika kambi hii. Yeye atatuletea risala, kisha baada ya risala tutapata onyesho kidogo, onyesho maalum, onyesho zuri sana. Na onyesho hilo sio tu litakuwa linaainisha kile ambacho kimekusudiwa kufundishwa katika kambi hii, lakini pia kitakuwa kinaiandaa hadhira kusikiliza nasaha za mgeni rasmi Sheikh wa wilaya Sheikh Masudi Kikoba. Ndugu mgeni rasmi, wazazi, walezi, viongozi wa dini, wageni waalikwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa zote njema anastahili Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana mlezi wa viumbe vyote. Rehema na amani zimwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba zake na watu waliosimama kufuata mwenendo wake. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutumia fursa hii kukushukuru. Washukuru viongozi, wazazi, walezi na viongozi waalikwa kwa kuacha shughuli zenu na kuja kuungana nasi katika hafla hii adhimu ya ufunguzi wa kambi ya vijana wa Kiislamu waliohitimu kidato cha 4 mkoa wa Kigoma Mashariki mwaka 2024-2025. Ndugu mgeni rasmi, kambi hii ya wahitimu kidato cha 4 imeanza rasmi kwa ngazi ya kitaifa tangu mwaka 2020. Kwa hiyo kambi hii ya mwaka 2025
ni awamu ya 5, ambapo kwa mkoa wetu wa Kigoma Mashariki kambi hii ni awamu ya kwanza ya jumla ya wanakambi 12, ambapo wa kiume ni 5 na wa kike ni 7 na wawezeshaji jumla ni 15, ambapo wanawake ni 3 na wanaume ni 12. Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la kambi hii ni kuwaandaa vijana ili kuifanya jamii kuishi maisha ya Kiislamu yenye haki na uadilifu. Pia kuwawezesha vijana Waislamu wanaoendelea kupata mafunzo haya kubadilika kitabia na mwenendo wa maisha yao yote wapo kituoni, wakiwa majumbani baada ya mafunzo na nyakati zote watakapoendelea na ngazi zingine za kielimu. Na kambi inategemewa kwa vijana stadi za maisha zitakazowawezesha kujituma na kuendesha maisha yao yote kwa ufanisi na kwa kuzingatia mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa programu zinazoendeshwa kambini ni pamoja na 1. Qur'ani, kusoma kwa Kiarabu, kuhifadhi, tafsiri pamoja na mafunzo ya sura maalumu. 2. Hadithi zilizochaguliwa kusoma, kutafsiri pamoja na mafunzo maalumu. 3. Tauhidi, yaani nguzo 6 za imani pamoja na mada ya mtazamo wa Uislamu juu ya elimu na dini, na lengo, hadithi na dhima ya waumini katika jamii. 4. Fiqhi, yani nguzo 5 za Uislamu. 5. Akhlaqi, yani adabu mbalimbali katika Uislamu kama vile adabu na taratibu za kula Kiislamu na kadhalika. 6. Dua na adhkari mbalimbali. 7. Mbinu za ufundishaji na ujifunzaji kwa ufanisi. 8. Mafunzo ya hutuba za Ijumaa na mbinu za kulingania. 9. Mada ya mission, yani dhima maalumu na majukumu ya muumini. 10. Fani za lugha ya Kiarabu na lugha ya Kichina. 2. Stadi za maisha, ambapo mafunzo yatayofundishwa katika stadi hizi za maisha: 1. Mafunzo ya kompyuta. 2. Mapishi. 3. Ujasiriamali, yani utengenezaji wa sabuni za mche na za maji. Jamu ikimaanisha Blue Band, usindikaji wa karanga, kutengeneza mafuta ya kupika, kilimo cha mboga, bustani, ufugaji wa kuku na kadhalika. Ama somo la 3 itakuwa ni ziara mbalimbali za kimasomo, ikiwa ni pamoja na kutembelea nyumba ya makumbusho ya Dr. Livingstone iliyoko Ujiji, pamoja na kushiriki katika shughuli za kijamii kama kutembelea wagonjwa hospitali, kusafisha makaburi na kadhalika. Pia tunapenda kutoa shukrani za kipekee kwa 1. Uongozi wa BAKWATA wilaya ya Kasulu kwa namna waliojitoa kwa hali na mali katika kufanikisha kambi hii kwa kutoa ushauri na kutoa wawezeshaji wanaosimamia masomo hapa kambini. 2. Tunatoa shukrani kwa viongozi wa Masjid Hidayah Mudianda kwa kuturuhusu kufanyia kambi katika eneo hili la msikiti na kutupatia huduma zote muhimu, ikiwemo mahali pa kufanya ibada mbalimbali, umeme, maji, maliwato na kadhalika, zote ni bure. 3. Aidha, kwa umuhimu, shukrani za dhati ziwafikie wawezeshaji wote 15 kwa kujitoa kwa hali na mali katika kuwawezesha wanakambi, kwani tunatambua shughuli hii ni ya kujitolea na Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri insha Allah. 4. Tunaishukuru ofisi ya mkuu wa shule ya sekondari ya Kiislamu Rubona kwa kuturuhusu kutumia chumba cha kompyuta kwa ajili ya kufundishia vijana wetu. 5. Kadhalika, pasi na kuwasahau vijana wa jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu Tanzania TAMSIA kwa kushiriki nasi katika matukio mbalimbali ya kuiwezesha kambi kuendelea kupata mafanikio yanayoendelea hapa kambini. 6. Mwisho, shukrani za kipekee ziwaendee na ziwafikie Waislamu wote kwa ujumla kwa namna wanavyoendelea kushiriki nasi katika shughuli zote za kambi hii kwa kujitolea maeneo ya kilimo, ufugaji na utengenezaji wa sabuni, sambamba na waliojitolea fedha na vyakula kwa ajili ya wanakambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri wote insha Allah. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa kamati ya kuendeleza Uislamu mkoa na kusimamiwa na mratibu wa TISTA mkoa na kusomwa kwenu na amiri wa kamati ya walimu wa Kiislamu Kasulu, Mwalimu Nuruddin Ibn Kigeza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na alhamdulillah, tumesikiliza risala. Sasa
Baada ya risala hii kuna tukio linafuata hapa. Hili ni tukio katika masomo yanayofundishwa hapa. Ni tukio la somo la lugha ya Kichina. Vijana watakuja kuonyesha walau kwa muhtasari yale ambayo wamejifunza katika masomo yao. Moja wapo ya jambo walijifunza ni mawasiliano ya lugha kwa lugha ya Kichina. Kwa hiyo tupate kwa muhtasari walau tuone kwa kweli vijana wanaweza wakabudu maarifa haya kwa kiasi kikubwa. Kwa kweli mwalimu Nurdin, mwalimu wa lugha ya Kichina, anastahili kuombewa dua na anastahili pongezi zake kwa juhudi kubwa hizi anazozifanya pamoja na ushirikiano wa walimu wengine. Inshallah naomba tuwasikilize na tuwatazame vijana wetu hawa. Alhamdulillah, mashaallah, mashaallah, mashaallah. Kwa hakika tumeona walau kwa muhtasari Tanzania si watupu sana, baadhi tunaelewa hii lugha ya Kichina, lakini wengi nafikiri tulikuwa tunasikiliza tu kama vitu vinapita tu. Lakini unaona kitu kinawezekana. Unaweza ukashangaa lugha ya Kichina hasa inazungumzwa na kijana wa Kiafrika, lakini kijana kutoka kijijini kafundishwa ndani ya muda mfupi tayari anaweza kuwasiliana kwa lugha ya Kichina. Allah wahifadhi sana, waendeleze katika lugha hii na taaluma nyinginezo. Baada ya kupata habari hii na onyesho hili la lugha ya Kichina, naomba sasa tusikilize nasaha kutoka kwa mgeni rasmi, mgeni wetu Sheikh Masudi Kikoba, Sheikh wa wilaya ya Kasulu. Vijana watakuwepo hapa ndani ya miezi mitatu, lakini vijana ambao wamemaliza form 4 baada ya kukaa mitaani tuwalete hapa wajifunze. Lakini katika kujifunza manufaa yepi wanayapata sambamba na kujifunza? Unaangalia kuna sabuni hapa nimeziona mbele yangu. Hii yote itakuwa ni faida ya miezi mitatu watakuwa wamekaa hapa. Si dini tu, lakini vile vile na ujasiriamali. Kwa hiyo ni bora kila moja, kila mzazi aweze kuangalia upya watoto alionao nyumbani kwake. Hii fursa waitumie, na ni jambo jema kabisa. Na kujua hiyo BAKWATA wilaya na sisi tulijua kama kuna vijana ambao wako mitaani, huwa tunatangaza kila mara kuasa wazazi watoto waje kujifundisha somo la ujasiriamali, ikiwa ni pamoja na ufundi. Tunao mafundi wengi wanajenga msikiti sasa hivi wanaotokana na hiyo programu ambayo tulianzisha BAKWATA wilaya. Lakini niwashukuru na hao walianzisha ile programu, kwa sababu wote ni wetu na vitu wasaidie. Tumekuwa tukiwasa maimamu kutoa michango mbalimbali katika misikiti, kuleta mahindi kwa ajili ya kusaidia hao wanajifunza. Masomo wanajifunza bure. Unatoka na ufundi, uwe darasa la 7 unatoka na ufundi, umeelewa kujenga. Hiyo ni kazi nzuri, kwamba tutalipwa sisi na watalipwa wale ambao wanakuja kujifundisha. Sasa niendelee kusisitiza kwamba
tuko hapa, kila mzazi yuko hapa, naendelea kuwaasa kwamba leo iwe ni sababu ya kuwa mabalozi wazuri. Usitoke hapo kalifumbia macho, ujue tunao vijana hapa, si kijana wako lakini kijana wa Kiislamu, ili uje msaidie chochote mtachokuwa umejaliwa. Amiri amezungumza vizuri sana, lakini kwa Kasulu sina shaka kwa kina mama na kina baba kwa swala la kujitolea. Hao vijana 12 ambao tumeanzana nao, nina imani tukienda vizuri baada ya mwakani, kwa kuwa ni programu inayoendelea, kutakuwa na ongezeko. Muhimu tu ni watu wao wameelewa kitu wanachojifundisha, lakini pia muwe mabalozi wazuri wa kupambana na fitna katika jambo hili. Unaona sasa mjana bwana, kuna wakina mama, kuna wasichana wakaa pale na wavulana wanakaa pamoja sawa na mume na mke tu. Hayo muwe mabalozi wazuri kueleza jambo vizuri. Jambo jema lazima lipigwe vita, jambo jema lazima lipigwe vita. Lakini sisi wenyewe ndio wadau ambao tunaweza kueleza jamii. Ikielewa jambo hilo vizuri, nina imani, sina shaka, shughuli ya hapa Kasulu kwetu tunapenda baada ya miaka 5 wale waliotutangulia tumewazidi mara 2 yake. Tuseme inshallah. Mheshimiwa Amiri ambaye tumefanya kazi mbalimbali kwa pamoja, na mimi naendelea kusisitiza kwamba katika vikao vyetu sisi hatuangalii kwamba wewe ni dhehebu gani. Mimi Imam Shafi bana, Imam Hanbal, Maliki, hapana. Tunapoingia kwenye shughuli ya kufanya kazi za Waislamu tushirikiane, ndio maana tumefika hapa. Sikalie kugombania mambo madogo sana hayo, yasichukue muda. Mpaka sasa kuna watu ambao elimu yao ni ya kupotosha watu tu. Sasa mtu amesoma lakini hana namna ya hekima na busara ya kumfikishia mtu aweze kuelewa jambo katika ibada yake. Ni kufika tu anafanya mabadiliko ndani ya msikiti. Bwana sasa hivi bwana kuna raka 20. Sasa hivi ni raka 8. Mtu akusali raka 20 bwana. Ndio kweli ndivyo unavyomwandaa muumini wako. Kama alikuwa anasali raka 20, Mtume alisali raka 8. Sasa wewe unataka kumtoa kwenye raka 20 ambazo ni faida Saidina Umar radhiallahu anhu. Sasa unataka asali vile unavyotaka, lazima kumwandaa. Ndio maana kutumike busara. Sasa sababu na hilo ni sawa na shughuli kama hii. Inaweza wale ambao wameamua kujitolea kuja kuwafundisha watoto wetu wasikate tamaa. Watakumbana na changamoto, na changamoto ni sehemu ya kujifundisha. Usipokumbana na changamoto utakuwa hujajifundisha. Kulingana na hawa ambao wametoka sehemu mbalimbali kuja hapa, kwanza tuhesabu ni watoto wetu. Kila mmoja, mama au baba, aone kwamba hawa ni sehemu ya vijana wetu. Kile kidogo utachokitoa. Mathalan, Amiri hapa ameeleza vizuri tu kwamba unaweza kuwa Sofia umepata cabbage ya shilingi 1000 au 500, ukapitisha hapa. Usikione ni kidogo. Usikione ni kidogo. Mathalan alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama thali habatin ambatat 7 sana bikulli sumbulatin yatahaba. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile kidogo unachokitoa, ukatoa kidogo na kidogo ukapanda mche mmoja, ule mche au mbegu moja umeipanda ikatoa mashuke 7, na ile mashuke 7 kila shuke likawa na mbegu 100. Wallahu yudhaifu bima yasha. Kwa hiyo usione kama umekosea, kile kidogo unaweza lakini vile vile tunao wafanya biashara, tutawazungukia tuambie katika hili wafanya biashara ndani ya wilaya hii ya Kasulu au ndani ya halmashauri ya mji, tuwaombe kuwabembeleza katika jambo hili. Yaani lengo tu vijana wetu tuwaandae. Matokeo huwezi kuyapata haraka hapana. Lakini mbele ya safari ama upo ama haupo, matokeo yatatokea kule vijana wetu watapokuwa wamefaulu 5 6 chuo kikuu. Ukienda kupiga hodi wewe ni shekhe, wala hupigi hodi, unatoa hotuba siku ya Ijumaa, unatoa maelekezo. Waislamu waliko kwenye halmashauri ya mji, nahitaji kila mmoja aliyeko kwenye halmashauri ya mji, kila sekta kila mmoja kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, nahitaji mchango wa shilingi 10,000. Wote watapata ujumbe kwa sababu wanajua umuhimu
watatoa. Ndio maana ya kituo hiki. Kwa hiyo niombe walimu ambao wataendeleza programu hii, na wao najua watakumbana na changamoto. Hizo changamoto zisiwakatishe tamaa, tushirikiane nao ili shughuli iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo na sasa utapotoa usitegemee kwamba ni hili tu kwa kufurahi kufuturu ama kufurahi kutoa kwa kumsaidia kijana, lakini utafurahi mbele za Mola wako pindi utapokuta pepo imefunguliwa kwa ajili yako. Ukija kuangalia kilichoongeza thawabu ni wale vijana 12 tunaanzana nao, ndio unaona pale wanakufungulia mlango. Yaani pepo inafunguka, malaika anakuonyesha bwana, wewe sababu ya kuingia hapa ni ile sadaka uliyotoa kipindi kile mjanda kuwapa watoto ambao huwajui wametoka wapi, lakini Waislamu wenzako. Ndugu zangu Waislamu, naomba wote tuwe pamoja na tushikamane katika hilo. Kwa kumaliza kabisa, ndugu zangu Waislamu, khairul mura satwa, ubora wa maneno ya kati kwa kati. Msije kusahau kuna wanafunzi meona jinsi waliofundishwa namna ya kuijenga nyumba ya Uislamu. Nguzo za Uislamu 5 amefafanua pale. Hebu niangalie huyo aliyefundisha hapo, amewapa dozi wanafunzi, na ile dozi aliyopewa wanafunzi wakafundisha wanafunzi wenzao. Baada ya miaka 5 tutakuwa tuko wapi? Tutakuwa tuko mbali. Si kweli au ni kweli? Kwa Uislamu, niombe jambo hili tushikamane wote kwa pamoja na tuendelee kuwa pamoja na walimu, walezi na viongozi. Hakuna aliyekamilika. Mapungufu yapo, mtasifun bikuli kamali Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye sifa aliyekamilika jamani ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hana mapungufu. Lakini kila damu au shekhe au imamu atakuwa na mapungufu yake. Sheikhati naye atakuwa na mapungufu yake. Kwa hiyo ni kujilinda katika kuangalia unafikishaje jambo kwa mtu aliyekosea, umfikishe jambo kwa maneno yaliyo mazuri. Tukifanya hivyo tutapunguza mambo ya mifarakano pamoja na ikhtilafu. Lakini mifarakano Allah subhanahu wa ta'ala ameipiga marufuku. Ndio maana anasema watasbihu bihablillahi jamia wala tafaraku. Tushikamane katika kamba ya Allah wala tusifarakane. Sasa niombe haya mambo tunayotengeneza yawe ni sababu ya kuwa na mshikamano. Tusaidiane, kuna jambo tuelezane. Tukifanya hivyo bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Kwa hakika nasaha hizi nasaha ni nzuri, nasaha zenye kujenga, nasaha zenye kuleta matumaini kabisa kwa wale ambao wanashughulika na shughuli hizi za malezi. Kwa hakika tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri shekhe wetu wa wilaya kutokana na nasaha hizi, na Allah tujalie wepesi wa kutekeleza nasaha hizi. Amin, amin ya rabbal alamin. Naam, siku chache baada ya hafla hii, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ameanza kufungua neema. Jumuiya ya kina mama wa Kiislamu wilaya ya Kasulu Juakita wametoa sadaka ya virehani vya kuanzia kwa ajili ya kuendesha mafunzo kwa vijana hawa. Naomba tafadhali tusikilize nasaha zao na tuone makabidhiano wakati wakitoa sadaka yao kama mwitikio na kama nasaha za Sheikh wa wilaya zilivyoeleza. Hasbat Juakita wilaya ya Kasulu. Kwa jina maarufu naitwa Zabibu Hussein. Pia ni mjumbe wa JEI. Nimefurahi sana ninaye wanafunzi wetu hapa wa Nyantare. Nilitamani angalau watoke hata 3 4 katika wani. Mimi kwa majina naitwa Aisha Rumi Samson Kakiza. Ni katibu Juakita wilaya ya Kasulu. Juakita maana yake ni jumuiya ya wanawake Kiislamu Tanzania, ambao tuseme ni upande wa BAKWATA kina mama. Lakini pia ni katibu jumuiya ya JEI, jumuiya inayoshughulika na masuala ya wanaoishi mazingira magumu, wasiojiweza na wasiokuwa na ndugu. Tunafanya mazuri katika usalama ndimani na baada ya mitaani. Kwanza niwapongeze kwa kujitoa katika kambi hii. Allah akufungulie milango ya riziki, akuzidisheni mioyo ya imani. Haya mlioyapata hapa mkafanyie kazi vizuri, kwa sababu ndio sehemu ya sifa ya Muislamu, kusoma na kujua nini ufanye. Hakuna Uislamu wa kizembe. Muislamu apaswa ujue, ukishajua fanya. Sawa kina baba na kina mama
Maana ni baba atarajiwa na yeye mama atarajiwa. Tunawatarajia mwe viongozi wazuri kwa mtaani. Allah kuongozeni inshallah. Ujio wetu sisi ni kuwaletea virehani hivyo unavyoona mbele zenu. Vinne vya utoaji wa kawaida na kimoja kwenye dalili mtokeo wa rehani. Ndio safari yetu kutoka msikitini inshallah. Asante.